Kuna watu siku hizi walipata viti wakakuwa na kiburi na madharau. Sasa mimi niko na swali moja. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa kwa kiti, wewe ulikuwa unatusi Uhuru Kenyatta. Saa hii Rigathi yako kwa kiti, bado unatusi Rigathi. Shida yako ni gani? What would be your problem? Ati wanasema Rigathi ni mtu wa kishagi. Nyinyi mkiangalia ni mtu wa kishagi? Nyinyi mumetoka wapi? Hebu nione watu wa kishagi wale wako area. Nyinyi wote ni watu wa kishagi? Mwenyezi Mungu awabariki, mkuwe na siku njema. Asanteni sana.